kuomba msaada. Mpaka lini, e Mwenyezi Mungu, utanisahau? Je, utanisahau mpaka milele? Mpaka lini utanificha uso wako? Nitakuwa na wasiwasi rohoni hadi lini? Na sikitiko moyoni siku hata siku? Hadi lini adui zangu watafurahia taabu zangu? Uniangalie na kunijibu, e Mwenyezi Mungu, Mungu wangu. Uyangazie macho yangu nisipatwe na usingizi wa kifo. Usiwaache adui zangu waseme tumemweza huyu. Watesi wangu wasije wakafurahia kuanguka kwangu. Lakini mimi nazitumainia fadhili zako. Moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Nitakuimbia wewe, e Mwenyezi Mungu, kwa ukarimu mwingi ulionitendea. Amina. Nasema asante. Nyanyua mikono yako kwa Bwana.